mbaya kidogo. Mkono hii imekuwa kiwete. Nilikuwa hapo, nilikuwa mmoja wale walichomeka. Tulikuwa tumekuja kotini leo. Tulikuwa tumekuja tukaambiwa kesi imeahirishwa mpaka tarehe 3 Desemba. Tena leo tumeambiwa mpaka tarehe 29 Januari. Na kila saa tunakujanga ni hearing tu. Yaani ni mention, hatujaifika hearing. Ndio changu tu ni tukopesetiwe kama Wakenya wenzetu, wale wengine wenye wamekopesetiwa. Claim yangu kwanza ya kwanza, tunataka masbari. Wale watu tuliko samili, tushaelewana, wanataka masbari. Ndio kila watu wapate death certificate zao. Kitu ya pili, tuliambiwa na DU ati anataka kujenga hapo. Hall. Na hapo mahali ilikuwa nyumba zetu, tulikuwa makao yetu, tulikuwa tunakaanga hapo. Sasa tunashindwa hall na jengo ya nini na sisi bado tuna makao. Na hapo ndio tulikuwa tunakulia. Tulikuja kwa sababu ile kesi ilikuwa ya Sinai ya 2010 mwezi wa 9. Sasa tumemaliza 2 good years. Tunalia machozi from that time. But ile uchungu tunasikia sana wakati shida inatokea yote. For example, wakati Saitoto walikufa, walishughulikiwa immediately. Wakati Westgate imefanyika, wameshughulikiwa. Na sisi wale, kwani sisi ndo, sisi si wanadamu, ama sisi si wa Kenya. Sisi tunataka haki itendeke kwa sababu, for example, mimi, mtoto wangu, my first boy, alikuwa pale, na up to now sijampata. Na kimila yetu inatakana nifanye mazishi kama ya kawaida. Juu sisi ni Waluya na tuko na mila zetu. Ndio nyumba yangu iwe mzuri na hao watoto wenye tumewachwa nao.